Licha ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kujulikana kwa mtu jasiri na mbabe, lakini ana watu ambao anawaamini na kuwategemea kufanikisha masuala yake mbalimbali hasa ya kijeshi, ikiwemo uvamizi wa taifa la Ukraine. Wa kwanza ni Sergey Lavrov, ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje Urusi. Kwa hapa nchini Tanzania, huyu tunaweza kumfananisha na balozi Liberata Mulamula, ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Sergei Lavrov kwa upande wake anafanya kazi ya kuwasilisha masuala ya Urusi ulimwenguni na amekuwa akifanya kazi ya diplomasia kwa muda wa miaka 18. Huyu pia ni mtu muhimu kwa Rais Putin. Sergei Lavrov kwa sasa na umri wa miaka 71. Ni rafiki mwingine wa zamani wa Rais Putin ambaye anatoa msaada mkubwa licha ya kukaa kando kidogo katika swala hili la Ukraine. Mtu wa pili ni Nikolai Patrushev. Huyu ni katibu wa Baraza la Usalama. Nikolai anatajwa kama mtu mpenda vita sana, na mara kadhaa amekuwa na mtazamo hasi dhidi ya nchi za magharibi, akizituhumu kuwa na nia mbaya dhidi ya taifa lake. Yeye ni mmoja wa wafuasi watatu wa Putin ambao wamehudumu pamoja naye tangu miaka ya 1970 huko St Petersburg, wakati mji wa pili wa Urusi ulikuwa bado unajulikana kwa jina la Leningrad. Lakini pia Nikolai ndio alikuwa mrithi wa Rais Putin kama mkuu wa idara ya usalama ya FSB kuanzia mwaka 1999 hadi 2008. Mtu wa tatu ni Alexander Bortnikov. Huyu ni mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Kama ilivyo kwa mataifa mengine, idara ya usalama wa taifa ni miongoni mwa idara nyeti sana katika taifa. Hutoa taarifa za muhimu kwa ajili ya kulinda usalama. Nchini Urusi, idara hii inaongozwa na Bwana Alexander Bortnikov, na kitengo chake hutoa taarifa nyeti ambazo Rais Putin huziamini moja kwa moja kuliko vyanzo vingine. Hivyo, imani ya Rais Putin ipo mikononi mwa Alexander Bortnikov. Kama ilivyokuwa kwa Nikolai Patrushev, Bwana Alexander Bortnikov ni mtu mwingine muhimu wa muda mrefu kutoka Leningrad. KGB alichukua uongozi wa FSB wakati Nikolai Patrushev alipoondoka. Hii inamfanya kuwa mtu muhimu kwa Rais Vladimir Putin. Mtu mwingine ni Valery Gerasimov. Huyu ni mkuu wa majeshi. Ikiwa kama mkuu wa majeshi, Valery Gerasimov ana jukumu kubwa la kuvamia Ukraine na kukamilisha kazi haraka, na alikuwa mstari wa mbele katika mipango ya kijeshi kwa Ukraine, pia akisimamia mazoezi ya kijeshi nchini Belarus mwezi uliopita. Na si katika vita hii tu, Valery Gerasimov amekuwa na kazi kubwa katika kampeni za kijeshi za Rais Putin kuanzia vita ya Chechnya mwaka 1999. Na wa mwisho ni Sergei Shoigo. Huyu ni waziri wa ulinzi. Unaweza kusema huyu ni miongoni mwa maswahiba wake wakubwa Rais Putin, ambao wamekuwa wakishauriana katika masuala mbalimbali ya kiusalama na kijeshi, ikiwemo kuivamia Ukraine. Huyu ni mtu ambaye amekuwa akienda katika safari za windaji na uvuvi na Rais Putin huko Siberia, na katika siku za nyuma ameonekana kama mtu anayeweza kuwa mrithi wa Rais Putin. Sergei Shoigu alipongezwa kwa kudhibiti jeshi la Crimea mwaka 2014. Wakati fulani Sergei alikuwa msimamizi wa shirika la ujasusi la kijeshi la GRU. Ameweza kudaiwa kuhusika katika kutekeleza mashambulio mawili ya sumu, ambalo ni shambulio la mwaka 2018 Salisbury Uingereza. Amedaiwa kuhusika katika kutekeleza mashambulio mawili ya sumu. Shambulio la mwaka 2018 huko Salisbury Uingereza na shambulio dhidi ya kiongozi wa upinzani Alexei Navalny Siberia mwaka 2020. Amedaiwa kuhusika katika kutekeleza mashambulio mawili ya sumu, ambalo ni shambulio la mwaka 2018 huko Salisbury Uingereza na shambulio dhidi ya kiongozi wa upinzani Alexei Navalny huko Siberia mwaka 2020. Mtazamaji, hawa ndio watu muhimu kwa Rais Vladimir Putin, hasa katika kipindi hiki ambapo jeshi la Urusi linaivamia nchi ya Ukraine. Mtazamaji, hii ndio orodha fupi ya watu muhimu kwa Rais Vladimir Putin, ambao tunaweza kusema wanampa kiburi cha kuendelea kuivamia nchi ya Ukraine licha ya vitisho kutoka Umoja wa Mataifa na nchi za magharibi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube, Kwa jina la habari Star TV, mimi ni Alhabib Abdullah Othman wa Star TV Online.